sasa nishaanza kumchukia. Huyu mwenye ananikataza kwenda kanisa mzuri, siwezi karibiana na yeye. Huyu ni pepo mbaya. Kwa nini akatae kwenda kanisa yenye naenda? Sasa ndio maana hata akikuja sikuwa nataka kumkaribia. Napotea nikimuita Shindo pepo mbaya. Bwanako. Wamekuja, wameniombea kwangu. Wanamwaga chumvi kwa nyumba, wananiambia hata mimi nimwage huko kwa bedroom, kila pahali nimwage chumvi. Ndio sasa Mungu ndiye control kwa nyumba, juu kuna mapepo. Chumvi ya kawaida. Na wanakuambia hata uombe baba yetu aliye mbinguni mara 7. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of My Story right here on Tuko. Our guest today, Miriam, shares with us her experience in a certain church where she had to sell to the last item in her house and take the money to that pastor. But before we listen to Miriam's story, let me talk to the people who are watching us in diaspora, US, UK, Canada, and other European countries, and would like to bless us in Kenya, your relatives, loved ones, and friends with some money. You can always send using TapTapSend. This is because TapTapSend has the best exchange market rates and 0 transaction charges. Meaning the value of the amount you'll send from diaspora is the same value that you'll get into your recipient's either mobile money account or bank account. How do you get TapTapSend? We'll have a link for you below this video. And when you do get it, use our promo code TUKO254 for you to get a $20 bonus on your first transaction that is $50 and above. TapTapSend, send more, spend less. Now, on to our today's story. Naitwa Miriam, nimetoka pande za Molo, huko ndo nimezaliwa na pia huko ndo nimelelewa. Huko ndo nimesomea kutoka class 1 mpaka form 4. Yeah. Ni Miriam nani? Miriam Wangui Kagoro. Miriam Wangui Kagoro. Asante sana kutukaribisha hapa kwako. Tuweze kusikia yale ambayo umepitia. Asante. Miriam, kifamilia namna gani? Nimezaliwa tukiwa watoto 5, mimi namba 4. Yeah. Almost last born. Yeah. Na familia yako mwenyewe haswa? Mimi niko na mtoto mmoja. I was married for 2 years. But kwa sasa niko tu single. Okay. Yeah. Utatueleza ni nini kiliendelea? Tuanze hapo kwa ndoa. Mlipatanaje na mzee hadi mkakubaliana ama mkakuwa kwenye ndoa? Okay, so after nimemaliza shule form 4, nikaamua, my dad and my mom walikuwa wamepart, so nikaamua niende niishi na mamangu. Alikuwa anaishi huko Naivasha. So huko ndo nilienda nikitafuta tu kazi katika hizo harakati, ndo tukapatana na huyo bwanangu. Tukaoana 2021 na 2022 hapo June tukabarikiwa na mtoto kijana. Yeah. Okay. Then ndoa ilikuwa namna gani? Ilikuwa mzuri. Yeah, so we struggled until tukaweza hata kuweka biashara ikakuwa mzuri. Though with time ikaenda tu ikireduce. So ikaenda ikaisha. Ilikuwa biashara ya kuhusu nini? Tulikuwa tumeweka Green Cruiser huko side za Kayole, Naivasha, huko ndo tulikuwa tunaishi kwanza. So venye biashara ilienda tu ikiisha, ukahamia side za Character kwenye bradhangu alikuwa. So nikasema nimkaribie, ndo in case na kosa anything, anaweza nisaidia. Tukahamia huko. Damu ni nzito kuliko maji. Nakwambia. Yeah. So huko ndo tuliishi. Bradhangu akaniongezea do, nikaeka tena biashara huko. After ya Kayore imefail, nikaamua acha nijaribu huko. And pia huko ikapik, although with time ilienda tu ikiisha na ikaisha kabisa. So ikabaki sasa sisi ni kuhaso, ni kutafuta mabiashara. Yeah. Sasa yale ambayo yametuleta hapa ni wewe, bwanako, kanisa, in-laws. Yeah. Tuanzie wapi? Nini kiliendelea hasa? So venye ni in-laws, sasa huyo ni
bibi ya my brother mwenye nimefuata. So huyo ndo main thing. So sister in law wako. Yeah, my sister in law. So venye tumehamia huko walikuwa na kanisa iko huko. So we were very close juu hakuna kitu yenye ningemficha. Nilikuwa namwambia everything. Venye ndoa yangu inaendelea, venye kazi inaendelea, alikuwa anakuja kuniangalia. So walikuwa na church na mama yake. Akaniambia ukitaka kusaidika, you will have to come to our church ndo tukuintroduce huko, na uzuri wetu tunaambia mtu mashida zake. So tutakwambia shida zako. Tukikuangalia tu kwa macho, tukushike mikono, tutakwambia mashida zako. So mimi nikaona yenyewe hiyo ni mzuri na nitajua ni nini shida yangu, ni nini inanimaliza. Hata nikiweka mabiashara mbona haipik, ama ikipika mbona inaanguka. Na nikaamua acha niende nijaribu. Ngoja, ati wakikuangalia kwa macho? Kwa macho akushike mikono hivi, atakwambia shida yako ni nini. Shida unajua na kutatua. Utapewa solution. Sasa kutatua ndo hiyo sasa walikuwa wanajaribu kuisolve, wanakuambia utatoa pesa ndo waisolve hiyo issue. Okay. Yeah. So, sasa ukasema ujaribu. Na nikaenda, nikaombewa hivyo, nikashikwa hivyo, wakaanza kuniuliza unajua nani? Anakuuliza jina. Nasema juu wenyewe nilikuwa na beshti kama huyo. Jina yake ni the same. Akwambia huyo ndo anakukula. Nyota yako huyo ndo alichukua. Huyo ndo amechukua mambo yako yote yenye ungekuwa nayo mzuri. Mashida zako zenye zote uko nazo yeye ndo amekuwekelea. Pesa zako ndo amechukua. Unaona yenyewe ni ukweli. Unamuuliza na nitafanya nini? Anakuambia ndo nikusaidie, utatoa pesa fulani ndo usaidike. Tukuombe usaidike. Na ukienda kwako ujifunge usikule. Na hiyo time hata nilikuwa nanyonyesha. Na sikuwa nakula. Hata mtoto akitaka kunyonya nakataa juu sasa sina maziwa. Na ulikuwa unafaa kufunga siku ngapi? Walikuwa wamesema tufunge kama wiki mzima. Sasa ni mimi wanaombea, familia yangu ndo wanaombea. Hiyo wiki yote ikuwe hakuna mtu mwenye anakula, hata hao wenyewe tukue tumejifunga ndo waweze kunitatulia mashida zangu. Sasa hapo ndio ulikuwa unaenda kujaribu. So sasa after 1 week shida ziliisha ama kuliendaje? Sasa kwa hiyo wiki moja ndo mashida sasa ikazidi. Ala. Wamekuja, si wameniombea kwa kanisa. Wamekuja kwangu. Nika sasa nimewaalika. Wamekuja, wameniombea kwangu. Wanamwaga chumvi kwa nyumba, wananiambia hata mimi nimwage huko kwa bedroom, kila pahali nimwage chumvi. Ndio sasa Mungu ndiye control kwa nyumba, juu kuna mapepo. Chumvi ya kawaida. Na wanakuambia hata uombe baba yetu aliye mbinguni mara 7. So wanakuambia ukipiga huko kwa ukuta unakomesha hizo mashetani. So si unafanya tu hivyo, not knowing venye unafanya hivyo, saa hizo ndo unaziita. Juu sasa wao kwa venye wanakuambia ufanye, wao unaona unafanya vizuri, unaomba nini, lakini hao ndo sasa unaita hizo mashetani. Si ingelala kwa hiyo nyumba. Sasa uoga imenizidi, siwezi hata kukaa kwa nyumba, nikiangalia kwa picha hivyo naona mashetani. Hata kitu yenye ilinishtuanga sana, nikahama hata kwa hiyo nyumba, nikiwatch TV, tumekaa tu hapo na mtoto, ni TV tuna watch. Na nimeweka akili kids tu ya kawaida, mtoto ana watch. Kuangalia TV, shetani ndo huyo, kichwa imeapia kubwa hivyo, imenimulika. So mimi nikashtuka sana. Nikapigia pastor, huyo pastor si ni mother in law. So nikampigia simu nikamwambia shida yenye imetokea, akuje aniombe. Akakuja wote, huyo sister in law, mother in law na marafiki wengine wakakuja tena, wakaendelea kuomba, wakamwaga chumvi kwa nyumba. Ndo sasa ati mapepo ziishe. Kumbe sasa ndo sasa inazidi kuongezeka. To make the matter worse, wananiambia sasa unaona hata huyo bwana wako mwenye amekuoa, huo ndo shida tupu. Huyo sasa ndo amekuongezea maneno mengine, ndo unaona hata hakuna pale mnaweza enda. Huyo sasa ndo amekuzidishia kila kitu, ndo unaona hakuna kwenye mnaweza elekea, itabidi umemwacha. Na kitu utafanya kutoka leo, nguo zenye amenunua zako zote utoe hapa nje tuchome. Za mtoto zenye amenunua ulete hapa nje tuchome. Si mimi natoa tunachoma.
nazichukua, tunaenda tunazichoma, wanaenda na nini na hiyo nini ash. Wanapeleka wapi? Sasa walikuwa wanaenda nayo hiyo. Sasa hiyo time mimi sikuwa nataka kujua kwenye wanaipeleka, nisha confusiwa, washaanza kunicontrol. Sasa hii confusion yote ilitoka wapi? Manake ulipoenda pale kanisani ni kushikwa mkono na kuombewa. Kuna kitu ulipewa ya kunywa? Walinipea maji. Walinipea maji na akaniambia, si unaona nimechota maji kwa mtungi, lakini aliombea, akaiombea na nikapewa mimi nikakunywa. So kutoka hiyo time ndo nikaanza kukua confused, hata sijielewi kwa nyumba, hata siwezi osha vyombo, siwezi pika, kuna kitu nafanya hata kufua nguo. So ikakuwa hivyo sasa ni wafuate wenyewe. Nikikuja kwa nyumba na kaa dakika kidogo natoka narudi kanisa, sasa naenda kuomba. Juu ameshatuambia ukitaka kusaidika vizuri, ukitaka maombi yako ifike kwa Mungu, kuja kanisa uombe. Si tumejifunga hatukuli. Sasa kitu nilikuwa nataka kufanya ni kwenda kwa kanisa kuombea huko. Na si story unatupea. A real story yenye imekufanyikia. Sasa nikuulize, ukisema ulikuwa unaweka TV channel ya watoto, unaona vitu haizikuwa kwa akili kwa sababu mtoto wako pale. Basha ni confused sasa hadi macho. They were controlling. Kuna kitu aliniambia sasa wanifanya deliverance. By the way hata sikuwa nimeokoka, nimekuja kwa kanisa mpya. Nikasema acha niokoke. Si wameniombea. Sasa nimeokoka, wakaniambia nitafanywa nini? Deliverance. Nikakubali. Hiyo time venye walinifanyia hiyo deliverance, nilianguka chini, najielewa ina ndani, uko najielewa, lakini nasikia kuna masauti mimi natoa. Si sasa hao ndo wana control. Huyo mama ndo walikuwa na control hizo sauti. Nasikia sasa zinatoka, wanaanza kuniambia, si unasikia kuna mapepo yanaongea? Hivyo. So mimi mwenyewe ilikuwa a very real story. Na sasa ukiwa pale nyumbani, bwanako, neighbors, mtoto, hakuna mtu alikuwa naona kuna kitu tofauti na wewe? Kuna neighbangu hata nilikuwa tunaenda na yeye. Kanisa, same church? So ni mimi tu nimfanyia introduction, tukaenda na yeye. Yeye akaambiwa kuna sauti mzuri sana ya kuimba. Na hata hii time nachoma nguo zangu, hata yeye aliambiwa kuna those stickers za butterflies naweka nguo kwa ukuta. Wakaingia wakamwambia na hizi ziko na mashetani pia. Na wakazichoma pamoja na nguo zangu. So huyo uzuri wake, bwanake venye alimwambia asirudi kwa hiyo kanisa, yeye alisikia. Na hata wakakosana, juu hata yeye alikuwa ashaingia sana kwa hiyo kanisa. Na although yeye alisikia, wakakosana, hata hawakuwa wanaongeleshana. Juu sasa bwanake amemkazia asirudi kwa hiyo kanisa. So tofauti yako na yeye ilikuwa nini? Yeye alisikia, mimi sikusikia. Mimi nilifuata kanisa. Bwanako alikuwa kukanya ama amekuonya usiende? Alipata nishaenda na nikampea hiyo story, akaniambia hiyo kanisa nisirudi, hiyo si kanisa mzuri. But si kumsikia, nikaendelea mimi kufuata za kanisa. Sasa wale your neighbor wanakosana kwa sababu, lakini bibi amesikia. Yeye alisikia na akamfuata vizuri sana. Na hata hii time nakosa usingizi kwangu, nilihamia kwao. Usiku naenda nalala huko, naambia wanisaidie Bible, naekelea huko kwa masikio juu kwa mabati. Sasa nilikuwa nasikia mavitu huko. So ni kama panya. So ni paka hivyo. Nilikuwa namwambia anisaidie Bible nilale nimeekelea kwa masikio, ndo at least nione kama nitapata usingizi. So nikilala tena bado nakosa usingizi, namwambia kuja tuombe. Anakuja tunaomba. Tena bado usingizi inakosekana. Napigia pastor. Namwambia niombe, tunaomba, nalala, hivyo tu kuna kucha. Na bado unaenda kanisa? Kanisa bado naenda. In fact hata mwisho nilichukua nguo zangu na za mtoto tukahamia kwa huyo pastor. Ndo sasa nikilala si tuko na yeye hapa kwa hapa. In case nikikosa usingizi, yeye ndo ataniombea. Na ulikuwa unapata usingizi ukiwa kwake? Nilikuwa napata, lakini kuna pali kifika saa 6, kutoka saa 6 mpaka saa 9 hapo hakuna usingizi ningepata. Najua kwa hapo namwambia amka uniombe. Anaamka anaomba. Naendelea tu kulala najikaza, although sikuwa nalala. Nilikuwa tu na mawazo napata tu silali. Kuna experience zingine uliweza kuona tofauti katika hiyo kanisa? Like sasa mambo yenye walikuwa wanafanya huko,
haungeweza kurealize haraka ati kuna kitu wanakuconfuse nayo. Juu unaona ni mtu mwenye ni sister yako, sister in law. So mnaomba tu kama kawaida, kuimba mnaimba kawaida, hakuna kitu ungejua ya haraka ati wanakufanyia mbaya. So kitu nilirealize hawa watu si wazuri. Nishaisikia neighbor fulani hapo, neighbor yangu dhua tu kwa plot moja next gate. So alikuwa anaambiwa ni mbaya. Ni sasa si wa kanisa mzuri. Alikuwa amekuja kwa hiyo kanisa na nimemuona. So after wameona nimemuona, wakaanza kusema mnaona au neighbor wenyu wanaambia mimi si mzuri hivyo. So lakini mimi namjua na nishapewa story zake na kuna mtoto hata ashaigonjeka juu yake. So nikajua hapa si kuzuri sasa. Okay. What happened to your marriage? Is it connected na kanisa? Marriage sasa ilikuja after, sasa si nimemzimia simu. So after bwanangu alikuwa amekuja kuniona. Hiyo time nimempea story, amenikataza story na kanisa. Hiyo time hata sitaki kumuona, ndio hiyo namwambia Shido pepo mbaya nikipotea amerudi. Kwa sababu uliambiwa ni mbaya kwa ile kanisa. So venye alirudingi nimezima simu, alikuwa anapigia sasa huyu neighbor. Rudi nyuma kidogo. Nataka kusikia hapa kwa hadi unaambia bwanako ni pepo mbaya. Amekuja kwa nyumba. Huyu ni mtu mumeoana, mmepata mtoto na yeye. Mnaishi pamoja kama bibi na bwana. Itafika wapi Miriam umwambie yeye ni pepo mbaya? Juu sasa nisha already wameni control kabisa. Wameniambia mabaya yake, hata kwenye anaenda si kazi anaenda uko na wasichana. Ananiambia hata huyo brothangu wanaenda kukunywa na yeye. Na hata huko kwa club kwenye wanaenda kukunywa anashindana na wasichana. Sasa nishaanza kumchukia. Huyu mwenye ananikataza kwenda kanisa mzuri, siwezi karibiana na yeye. Huyu ni pepo mbaya. Kwa nini akatae kwenda kanisa yenye naenda? Sasa ndio maana hata akikuja sikuwa nataka kumkaribia. Napotea nikimuita Shindo pepo mbaya. Bwanako. So akarudi, si ameenda job, ananipigia simu iko mteja, ikabidi ananitafuta sasa na ya neighbor. Akapiga simu hivyo anauliza tuko aje, anaambiwa tuko sawa. So siku moja alipiga akasikia tumeuza vitu tumeuza. Sasa hiyo ndio ilimkasirisha. Mliuza nini? Kulikuwa na viti, TV, ufa, vitanda hizo. Waliniambia niuze ndio wanirentie nyumba ingine. Hizi si tumenunua na yeye. Sasa ndio kujitoanisha na yeye kabisa, itabidi umeuza hizi vitu ndo sasa ikuwe wewe unaanza fresh. Urenti nyumba mpya, ununue vitu zingine mpya. Ndo sasa ujikatanishe na yeye ikuwe hamko connected tena. Na ulifanya hivyo? Hivyo ndo tulifanyanga nao. Though hiyo sasa time tukifika ni kuuza, nilikuwa hata sijielewi kabisa. Hao ndo hata walichukuanga pesa, wakaniambia twende tuziombe, tukaenda tukarusha tu penye tunarushaka sadaka. Wakaniambia sasa next day ndo tungeenda wanitafutie nyumba na nihamie huko. Na ulihamishwa? Si kuhamishwa. Sasa that day tukiwa tumekaa, si tumeka pesa hapo. Tuko hapa nje tumekaa. Ndo sasa akili inaanza kurudi kidogo kidogo. Najiuliza na mbona sister yangu na brother yangu hao wafuati haya mambo? Mbona hao walisikia mzazi? Juu pia yeye sister yangu si alikuwa amekuja kunitembelea na nikamfanyia introduction huko church. Akaokoka na akaombewa. Lakini pia yeye akaanza tena kukua mwenda azimu. Sasa tukapigia babangu simu. Bradhangu akampigia simu, wakakujiwa. Mimi nilipoteanga, baada niingie kwa gari, mimi nilipotea nikaenda kujificha. So venye nilijificha nikarudi. Nimekuja jioni, nikapigia huyu pastor nikamuuliza sasa mambo inaenda aje, walienda? Kaniambia sasa kitu utafanya watu watakaa na mbogo zako wao. Sasa hiyo si kuelewanga ni nini. Nikajiuliza kai. Tena pastor ameanza kuniachilia. Ebu sasa niende nilale kwa sister in law. Huko ndo nikaenda nikalala. Na usiku kulala pia mambo ikaanza happen hivyo. Ndo sasa hiyo siku ndo tuliamka ndo vitu zikauzwa. So tukiwa tumekaa hapo nje, sasa nimerudi kwa kanisa, vitu zimeuzwa, tumeweka pesa, tumekaa hapo nje.
ndo nikaanza kujirealize, na mbona sister yangu alisikia babangu, mimi mwenyewe sikusikia. Mbona nikasema hebu nipigie babangu simu nisikie ama wale walipona. Si nikampigia simu, akaniambia Wagoi, wewe hakuna kitu unafanya huko, hiyo kanisa si mzuri na nimesema ukuje saa hii. So si nikarudi, si kupiga penye wako simu wasisikie. Nikarudi sasa nikawaambia, sasa nimeamua nimeenda nyumbani, nimejielewa kidogo. Kutoka hapo kuambia hivyo, sijui walikuwa wanani control aje, lakini sasa nilianza kujisahau kabisa. Kitu nilifanya, nilichukua mtoto mbio. Akaniambia hapana, kuja tukuombee mara ya mwisho ndio uende. Hapana, nikaona wacha sasa niende mbio. Nikachukua mtoto nikakimbia huko mbio. Nikaenda nikachukua motorbike ikanipeleka mpaka Naivasha town. Sasa penye nilieko kwa stage, bahati mzuri kulikuwa na beshte yangu alikuanga hapo. Nikaenda nikakaa hapo, akaniuliza ni nini shida, mbona uko mchafu hivyo? Akachukua simu yangu, yeye ndo alipigia babangu simu. Sasa akamuelezea kwenye niko, akatuma brother yangu mwingine, akanikujia. Kutoka hapo sasa sikujielewa for 2 weeks. For 2 weeks. Tulikuwa nyumbani. Sasa si nimepelekwa nyumbani. Huko sasa for 2 weeks ndo sasa naombewa pole naenda nikipona until 2 weeks zikaisha, ndo nikakuwa sawa. Nikarudi sasa normal, naweza tumia hata simu kupigia watu hivyo. Nikaamua hebu nipigie sasa baba mtoto nimuelezee nini ili happen na nisikie kama ako aje. Sasa kumpigia simu iko mteja, kutoka hiyo time hata hatujaiongea na yeye tena. Alichange paka simu. Nikajaribu mpaka kwenda kwao, hata hao wenyewe waongeagi na hao. Na simu alibadilisha, sasa hakuna kwenye naweza mpata. Haukusikia bwana, haukusikia mzazi. Yale yote yakakupata. Sasa ulikuja kugundua aje kweli mambo haiko sawa katika ile kanisa? Sasa kwa yale yenye nimepitia, nikiwa hiyo time yenye niko in those 2 weeks siwezi ongea na niko mwenda wazimu, maina party ilikuwa inasikia mambo mingi sana. Lakini nimenyamaza juu siwezi ongea. Hiyo time nikizeza jaribu kuongea naongea vitu zenye haziwezi eleweka. So maina party ilikuwa inasikia mambo. Nilikuwa nasikia hata masanduku nasikia ikigongeshwa hivyo, ikifunikwa, ikifunuliwa hivyo. So hiyo time ndo nikaona hata mambo yenye kumbe hata hizi mabiashara nilikuwa naeka zikifail, huyu sister in law alikuwa anakuja kwangu. Kuna nyumba nilikuwa naishi, nyumba yenyewe inatoka kwa choo ndani, siko ndani ya nyumba, choo inatoka snails. Though nilikuwa naonanga kama ikiwa kawaida, but nishaiambia neighbor fulani hapo, akaniambia hiyo si kawaida. Kama umejaribu hata dawa imefail, hizo snails si za kawaida na unafaa uombe sana. So nikakuja kurealize kumbe hii time yenye anakuja ananitembelea, kuna kitu anakuja anafanya yenye si mzuri. Anakuja anaenda kwa biashara, akikuja akikaa kwa biashara kidogo, akishaenda biashara imeanza kurudi chini. Huko kwenye sasa nilikuwa naishi kwa mwisho, kwenye waliuzanga vitu zangu, kulikuwa kuna anatuma Karizard kadogo. Nikiosha huko Karizard lazima ningepata kamekufa huko chini. Hiyo lazima nayo ningepata. Lizard imekufa, sasa hizo ndo walinitumianga na zile snails za kwanza. Kwa hiyo nyumba yenye nilihamanga ndo nikaenda huko. Lakini lizard si kitu ya kawaida. Hata Biblia inasema lizard inakuwa kwa palace. Hiyo si kawaida juu kuna neighbor niambia si kawaida. Hata yeye alitumiwa hiyo na ndo maana mtoto wake akakuwa nini? Akaparalyze. Sasa mlisikizana na baba yako? Babangu tuko sawa na yeye kabisa. Na ulikuwa umemention ni your sister alikuwa ameingia kwa kanisa, ama ni sister in law? My real sister sasa ni last born mwenye amenifuata. Alikuwa amekuja live. Sasa akikujanga live alikuwa anakuja mostly kwangu juu ni mwezi moja. So alikuwa amekuja. Akakuja venye tu hata akiwa kwa barabara nimemwendea Naivasha, nikamwambia kuna kanisa nimeingia na ni mzuri, hata we utaenda. Akakataa sana, nikamwambia hiyo utaenda. So aliingia tu box na tukaenda. Akaombewa, akaanza kuambiwa kuna kijana mnatembea na yeye anaitwa fulani, anasema by the way alikuwa anajuanga majina hata tujui wanazitoa wapi. Juu huyo sister yangu anaishi Murang'a
na si ati ni priest washaienda. Unamjua? Anasema huyo na yeye si mzuri. Huyo kitu alikuwa ana target ni pesa zake. Juu alikuwa ashamuitisha ID yake na ATM card. Wanajua amesave huko ako na pesa. So walikuwa amemuitisha hivyo. Sasa venye aliwapelekeanga wakamuombea hizo vitu, alikuwa anataka kuweka job. Venye aliamua anataka kwenda kuweka job, akienda kuona mzazi Moro, sasa yeye ndo alianza kuharibikia hapo. Kaanza kuongea matope, akisemaga hiyo kanisa, yeye alikuwa anasema hii kanisa si mzuri. Na kama ni mzuri wewe pastor, hebu omba baba yetu aliye mbinguni. Hakuwa anaomba yeye, anakataa. So yeye ni kama alikuwa anajijua kidogo. Wakati ulikuwa na grow up, umetuambia uliokokea kwa hii kanisa. Ulikuwa kwa kanisa gani? Nilikuwa naenda kanisa ya Disciple nikiwa mdogo. So kanisa nilienda from class 1 to hapo class 6. So hapo ndo niliachianga kanisa, hizo classes zingine sijaenda church. Nimekuwa tu hivyo. Sasa hii mambo yote ikifanyika ilikuacha wapi? Wakati sasa ulijirealize hukuendea pesa ulizopeleka pale ziombea. Hata niliogopa, hata sikuwa nataka. Kitu ya kwanza nilifanyanga juu kuna walikuwa na record video na simu yangu. Kitu ya kwanza nilifanya ni kudelete hizo video, sitaki kuziona. Juu naona sasa nikiweza ziwatch tena nirudie ile mambo inirudie. Kitu nikadelete namba zao, nikaziblock zote ndo wasiai nipigia. Sikuwa nataka hata kuwaisikia. Nikasema afadhali vitu zipotee, mali yote iende, lakini at least ukue healthy. Unaweza kuangalia kanisa vile ina operate na ujue utofautishe kanisa mzuri na yenye kama hiyo yenye ulikuwa. Ni ngumu sana sababu kama huyo mama ungemuona dressing code yake hata ungerealize anything. Sasa kitu walikuwa amefanya sasa, isipokuwa ni vitambaa zenye walikuwa wanajifunga ziko na colors different. Unapata kuna ya yellow, kuna pink, kuna red. Wanakuambia ya red ni ya Angel Michael hivyo. So ni ngumu sana, lakini mimi nilisema hapana. Kanisa yenye nitaabudu ni moja tu, Catholic. Hizo zingine hapana. Sasa unashiriki kanisa gani? Katoliki. Ukiwa huko, unajua ilikuwa pahali ambapo kuna neighbors. Unajua kama bado iko hilo kanisa venye naulizianga by the juu. Sasa kuna huyo neighbor na alikuwa beshte yangu sana. Nampigianga namuuliza on Sunday juu penye tulikuwa tunaishi hiyo kanisa kama wanaabudu tungekuwa tunasikia. So wananiambia ni iliisha. Venye tu tulitokanga huko sisi, hiyo mambo venye ili happen, kanisa iliishanga kabisa. Na brother yangu pia ananiambianga anasikianga iliisha. So kanisa hakuna. Brother yangu hata alitokanga huko sasa. Hata yeye alitoka juu sasa hata yeye alikuja, by the way alikuwa married, alikuwa amemuoa for 5 years. Na kwa hiyo miaka 5 hakuna kitu alikuwa anajua mbaya yake. So venye nyuma amekuja kujua kama wanaweza fanya hiyo mambo na anaona kwa macho yake, huyo ni bibi kweli, na akatoka. Sasa sasa waliachana sasa kuangi huko. Unajua mimi unanishtua zile mambo unatuambia leo. Hiyo nayo ni ya ukweli kabisa. Ya ukweli, a very real story. Umesema hujapatana na mzee since that time. Hiyo time yote hatujapatana. Uko na message yoyote kwake? Ungetaka kumwambia nini? Ningetaka kuongea na yeye tu kwenye yako, nimwambie kwa venye nilifanya hiyo mambo haikuwa mzuri, na kwa kutomsikiza anisamehe. Juu wenyewe nafaa kufuata mambo yenye anasema na nisikie mambo yenye ananiambia. Lakini juu si kumsikia ndo maana nikapata hiyo nika lose vitu zetu zote. Na sasa hata marriage yangu ikaisha juu ya kutomfuata. So anisamehe kwenye yako na turudiane tu, tulee mtoto wetu vizuri. Value ya zile vitu mliuza ilikuwa kama pesa ngapi? Ilikuwa hapo almost 90k. Juu sasa ya viti, TV, nini vitanda, kila kitu tuliuza. So ulianzia zero, yani hata sikuwa na kitu isipokuwa nguo. Sasa nilibeba, hakuna kitu ingine. Nimejaribu, nikaenda sasa nikakaa kwa sister yangu, nikajaribu kuhaso, hakuna kazi.
ndo maana nikajaribu nikakuja huku kujaribu huku, na pia huku nimekosa kabisa. So sasa niko tu. So this is where you stay. Hapa ndio unaishi. Hizi umenunua fresh. Kitanda hata nilipewa tu na sistangu venye ali upgrade yake, akanibariki naye. Na sasa kidogo nimenunua vitu dogo tu. Sasa hapa ndo niko. Sasa unaona kama ungesikiza mzee, ungejipata hapa? Singejipata. Although sasa nasemanga ni ya Mungu yote. Juu kama ningemsikia, hatu ungejua hawa watu wanatukurianga chini chini. So ingeishi kwa maisha yangu niko tu hivyo stranded. Hakuna kitu naweza fanya happen. So nasemanga ni vizuri nilifuata kanisa ndo nijua hawa watu sini wetu wangeishi kutukura watumalize. Ni vizuri nilikaa kwa kanisa nikajua ukweli, lakini pia ningefaa kufuata bwanangu, ningeacha tu nimsikize na si ingekuwa hapa penye niko. So nataka sasa uongeleshe ladies ama wives wale wako kwa ndoa na wanaweza jipata pahali ulipokuwa wewe, kwa sababu huwezi jua pengine hiyo kanisa ilihama ikaenda pahali pengine. Utawaeleza nini kuwa wako conscience? Conscience yao iko sawa. Mtu anaweza kutambua kanisa tofauti na mambo ya kusikiza hata bwana, na sijui yeye alikuwa anashiriki kanisa gani na mbona haukuenda yake. Ningetaka kuongea na ladies niwaambie ni vizuri kusikiza bwanako. Bwanangu aliishi kuniambia niende Catholic, but nilikuwa namwambia hapana. Juu mimi sijailelewa kanisa yenye haivai kitambaa, hiyo nayo siwezani. Na ndo maana nilijipata kwa hii kanisa. Walikuwa wanafunga vitambaa na hata mimi nilijipata nimefunga na nimeenda huko. Kwa hivyo kama venye alinioa ningemsikiza na niende kwa kanisa yake, singejipata hivyo. Ni vizuri sana kusikiza. Na pia mtu ajue kanisa yenye anaenda, si kuenda tu ati juu unaambiwa mambo fulani na ni ya ukweli ati unafuata. Hapana, utajipata mahali pabaya. Sasa kama mimi nilijipata juu nataka ati maisha mzuri, lakini njia yenye nafuata si halali. Kulingana na experience yako, kanisa za aina hiyo ziko? Ziko na ni mingi. Na watu hujificha ndani ya nguo. Huwezi jua mtu juu. Sasa kama huyo pastor alikuwa anavaa vizuri, dressing code yake hata kitambaa iko kwa kichwa, nguo ni zile mrefu, hawezi kuondoa mtu mbaya na mzuri. So ni mtu akae kwenye anajua ni kuzuri, kwenye anaabudu ni kuzuri, tuachane na hizi zenye zina grow ndogo ndogo. Juu kama hiyo hata haikuwa na watu wengi, hatukuwa tumefika watu 10. Na unaona mimi ndo huko nafuata. Naona ati huko ndo kuzuri, kumbe wao wenyewe wamenipangia mambo mambaya. Sasa wewe kuna kosi yote ambayo umefanya ambayo sasa unaweza fanya kitu kwa mikono yako uweze kupata mkate wa kila siku? Kwa tu msichana nilifanya kosi ya salonist. Though sahi najaribu kutafuta kazi kwa salon, napata wananiambia sahi hakuna kazi. So nikiweza pata kwa salon ama kitu yote inashughulikana na nywele naweza fanya. Unafaa kushukuru babako sana. At least ulisikiza mzazi. Kama singemsikia hata sijui kwenye ningekuwa sahi. Na unaona unatell hii story ukismile. Kwani ulisahau ama uliovercome hiyo situation? Nafurahianga juu nilijua ukweli. Like how sister yako anawezaje kuchezea chini akuwa na kukula chini? Like natakanga kujua hata ni nini angeani nini kutoka kwangu. Ni nini wewe yenye angepata ndo aishi tu kuendelea kufuata maisha yangu. Na najihurumianga sana. Napatanga hata hiyo story siwezi kaa kama sijaifikiria. Unapata hata usiku unaiwaza, unaifikiria sana. Mbona kufanyie hivyo mtu mwenye una trust? Hakuna kitu yenye umwambi. So kwa hivi sasa unajua wale watu ambao ulikuwa umetajiwa umeambiwa hao ndio chanzo cha shida zako, sio wao? Hapana. Hao mabeshte unaambiwa ati jina fulani unasema huyo ni beshte yako. Hakuna penye wanahusiana na maisha yangu. Yeye mwenyewe ndo alikuwa anacheza na maisha yangu. Ndo kama ni biashara ukiweka na kuna vitu anakuja anafanya kwa kazi yako, haiwezi. Kwa hivyo ni yeye mwenyewe anajificha kwa hao marafiki. Hakuna rafiki alifanya hivyo.
Yeye mwenyewe ndo alifanya hivyo. Sasa kabla tutafute kazi ya salonist, unahakikishia kwamba unatuhakikishia kwamba ulipona, hizo mambo hazikufuati? Sasa niko mzima kabisa, sijakuwa, isipokuwa sasa ni kujipata ukizifikiria, hakuna kitu niko sawa kabisa. Hakuna kitu inani affect na mambo kama hizo. Stories hizo zilisha, venye niliombewa ikaisha, iliishanga hivyo kabisa. Kitu sasa nafanyanga tu ni kujipata na wafikiria. Hiyo kanisa iko side za Character hapo Kiandege. Na huko hiyo ni Naivasha? Side za Naivasha, Character hapo Kiandege. Yeah. Haya, peana nambari yako ya simu kama uko comfortable kuipeana. Ndio mtu ambaye ako na kazi ya ususi wa nywele aweze kuwasiliana na wewe. Naweza taka mtu yeyote mwenye naweza taka kunisaidia, tuseme hata kama ni kazi yoyote, hakuna yenye siwezi fanya. Hata kama ni hiyo kosi yangu yenye nimefanya ya nywele ama kazi yoyote, anisaidie. Namba yangu ni 0705 568 729. Miriam. 0705 568 729. Miriam Wangui. Yeah. Kijana sahi kwa miaka mingapi? Ako 2 years and a half. Yeah. Na ako wapi leo? Sahi ako kwa sistangu. Umekuja kuhaso? Okay. Asante sana kwa ukakamavu wa kushare story personal hivyo. Kwa sababu mambo ya faith inakuanga very personal and very emotional, emotive. So ukiona ukiwe na uwezo wa kuishare, tunashukuru, na pia kutrust platform yetu kushare na sisi, manake platforms ni mingi, lakini ukaona let me sit down with these two guys. Asante sana. Tunashukuru, we wish you the very best. Shikilia imani yako vile inafaa pahali ambapo una feel ni pazuri, na hakuna ile karata ya pata potea. Sindio? Thank you very much, Miriam. Welcome. And that is Miriam's testimony and confession, as well as a narration of her story of faith, in-laws, and how she found herself in such a pit. I hope you've learned a lesson or two. I have personally. There's a take home that I have gotten from her story. And thank you so much for watching. Keep it Tuko. Thank you for your support. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Until next time, bye-bye.